tukue na amani. Mtu akitembea hapa, mwanasiasa wa ngazi yeyote, msipige yeye mawe. Msiseme karibisheni yeye. Akiwa na kitu kuleni huyo mtu. Kuleni huyo mtu sana. Huyo mtu akulwe kabisa. Mkule huyo mtu kama hapo nayo. Kule huyo mtu. Kuleni huyo mtu. Lakini ikifika wakati wa kura, mimi ndio nitawapea mwelekeo wa kusema tunaenda hapa. Kwa sababu ni kiongozi wenu, mnaniamini na mimi ndio wakupatia nyinyi direction. Vitu ya dunia mimi namhubiri na wahubiri. Tunajua ni vitu vya muda, ndio sababu mimi nikiwa na kitu sipendi kurudi nayo kwa nyumba. Napenda nishirikiane na wenzangu kwa sababu sijui nitakaa muda ya miaka ngapi ama masaa mangapi.